Kwa majina naitwa Samwel Simoni Kipara. Mimi ni veterinary doctor. Nimependa kozi hii kwa sababu naipenda, lakini pia natamani nije kuwa na miradi mikubwa ya ng'ombe aina ya Friesian na Aisha, lakini pia naipenda sana kuwa na breed ya Aisha sana sana na Friesian, lakini pia nataka niwe na beef cattle ambao ni ng'ombe wa nyama. Kama unavyoona hapa kuna miradi mingi ambayo chachu ambao tunajifunza hapa. Kama unavyoona hapa na mradi mkubwa wa ng'ombe ambao ina aina mbalimbali za ng'ombe ambao ni daily cattle. Daily cattle ni wale ng'ombe ambao wana maziwa, ni ng'ombe wa maziwa. Lakini pia kuna aina ya Friesian, Aisha, Jesse na Gesi ambayo tunayo hapa. Local breed ilikuwepo lakini imeuzwa diskati hapa, imeuzwa. Lakini pia kuna aina mbalimbali za ndama kama ifuatazo, kama ninavyoenda kuwaonyesha. Huyu wa kwanza kabisa anaitwa Friesian kwa sababu ana black and white color kama unavyoiona, lakini pia ni first breed ambayo ina maziwa mengi kulinganisha na breed zote za ng'ombe. Lakini pia ana ada kubwa. Nikisema ada kubwa ni sehemu ya kuwekea sehemu ya maziwa kama unavyoona hapa, hiyo ni ada. Lakini pia ana chuchu kubwa. Nikisema chuchu ni sehemu ya kukamulia maziwa ile. Lakini pia Friesian huyo anatoa maziwa lita 15 asubuhi na lita 10 jioni, sawa sawa na lita 25 kwa siku. Lakini breed nyingine ambayo tunaenda kuiona hapa ni breed inayoitwa Aisha ambayo ni hii hapo kama unavyoenda kuiona. Huyu anaitwa Aisha. Kwanza sifa yake kubwa ni ana red and white color, lakini pia ni second breed ambayo ina maziwa kulinganisha na zingine. Lakini pia naye ana chuchu kubwa kama unavyoiona hapa, chuchu kubwa ukilinganisha na Friesian na Jesse. Lakini pia kuna aina nyingine ya Jesse ambayo tunayo hapa ambayo ni hii hapa. Hii ni Jesse ambayo sifa yake kubwa ni ana rangi ya black and brown color, lakini huyu ni black color. Lakini sifa yake kubwa ni atoi maziwa mengi kulinganisha na Friesian na Aisha. Lakini pia ni breed ya tatu ambayo inatoa maziwa mengi. Lakini pia uzalishaji wake wa maziwa sio mwingi sana kulinganisha na Aisha na Friesian. Lakini pia kuna ndama ambao tunaenda kuwaona sasa hivi. Kuna aina mbalimbali za ndama. Mbona huyu hapa, huyu ni ndama ambaye ana miezi 4-5 kulinganisha na wengine. Hawa wengine ni ndama wadogo. Kwani kama huyu ana miezi 2 hadi 1. Lakini pia kuna sehemu nyingine ya upande wa pili huku ni kwa ajili ya kuhifadhia maji. Kama unavyoona, inaitwa water trap. Sehemu ya kuhifadhia maji kwa ajili ya ng'ombe. Lakini kama unavyoona sehemu ya pili huko kuna crash ambayo ni sehemu ya matibabu ambayo kazi yake kubwa ni kufanyia vaccination. Unaweza kumuingiza mnyama kule ng'ombe, unaweza kumleta hadi hapa like this. Unaweza kumpeleka ndama kufunga hapa kule, kwa tumeweka engo ndogo. Lakini ni kwa ajili ya vaccination ambao utaweza kumtungiza mnyama hapa, ukafunga hapa ili asiweze kutoka huko, ukaminject na sindano. Lakini pia kuna upande wa pili huku ambao umetengwa kwa sisi kwa ajili ya kuhifadhia ndama kama tunavyoenda kuona. Hawa ndama ni kwa ajili ya maziwa, lakini pia wametengwa ili waweze kukamuliwa. Huyu unamuona hapa mweusi na mweupe ni aina ya Friesian aliyelala pale. Lakini huyu mweupe na mwekundu ni aina ya Aisha. Lakini kuna sehemu nyingine ya pili huko ya kuhifadhia chakula ambayo inaitwa feed trough ambayo inatumika kwa ajili ya kuhifadhia chakula. Lakini upande wa pili kabisa mwisho kule kuna sehemu ya kutolea uchafu.
ya kondo kama hivyo.